maendeleo Burundi. Uamuzi huo ulotolewa na Jaji Roselyne Nambuye kwamba serikali ilipe kampuni ya Orbit Chemical Industries shilingi bilioni 11 kama fidia, bila shaka ulikuwa habari njema kwa kampuni hiyo. Hata hivyo, kwa serikali uamuzi huo ungeibidi kutafuta fedha za ziada ili kuilipa kampuni hiyo. Na sasa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai, ambaye huishauri serikali kuhusiana na masuala yote ya kisheria, ameamua kukata rufaa. Taarifa kutoka kwa afisi yake inasema kwamba shughuli ya kukata rufaa kuhusiana na uamuzi huo imeanza, kwani mwanasheria mkuu hajaridhishwa nao. Hatua ya kwanza ikiwa kumwandikia naibu msajili wa mahakama kuu kuwasilisha nakala ya uamuzi huo. Fedha hizo zilitokana na mzozo wa ardhi ya ekari 92.2 ambayo kampuni hiyo inalalamika kupata hasara baada ya serikali kuweka agizo la kuzuia matumizi ya ardhi hiyo. Katika habari nyingine, mshukiwa wa ugaidi Musharraf Abdalla aliyekiri mashtaka 10 yakiwemo yale ya kuwa mwanachama wa kundi haramu la Al-Shabaab na kupatikana na vilipuzi, sasa amekanusha mashtaka yote. Hapo jana Abdalla alishangaza mahakama alipoiomba kumhukumu kwa makosa yote. Hivyo basi kuilazimu mahakama kujitayarisha kusikiza kesi hiyo hadi tamati. Alipokiri mashtaka hapo jana, Abdalla hakuwa na wakili. Hata hivyo, leo Abdalla aliwakilishwa na wakili Mbiyu Kamau. Naye Abdalla akatumia fursa hiyo kuiomba mahakama kumwachilia kwa dhamana. Kupitia kwa wakili wake, Abdalla alieleza mahakama kwamba ni haki yake ya kikatiba kuachiliwa kwa dhamana. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo. Na sasa Abdalla atasalia kizuizini hadi Jumatatu wiki ijayo, wakati mahakama itakapoamua iwapo itamwachilia kwa dhamana au la. Janet Chapia, Citizen Nipashe.